Yesu ni wa ajabu, amen. Bwana ni wa milele, amen. Yesu ni wa ajabu, amen. Baba ni wa milele, amen. Milele. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Leo mchawi mwingine amenichekesha, akaniambia anataka damu. Anachukua mwili wake anauma, anataka kukula nyama na atoe damu akunywe. Wewe hey, utaniweza wewe kweli? Uniwezi, unajiweza. Mimi nataka kula. Hebu muache. Kula. Kula. Wewe, saidi. Nikamwambia nataka nikupe damu, nikampa damu ya Yesu Kristo, akakunywa akaniambia tamu niongeze. Iko yuko. Nataka ingine. Leta. Amen. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Samueli wa kwanza mlango wa pili. Naomba Mungu akujalie neema. Kuna kitu Mungu atafanya katika maisha yako akijawahi fanyika katika ibada hii. Samueli wa kwanza mlango wa pili kuanzia mstari wa 18. Wakati huo kijana Samueli aliendelea kutumikia Mwenyezi Mungu akiwa amevaa kizibao cha kitani. Kila mwaka mama yake alimfumia vazi dogo na kumpelekea alipokuwa akienda na mumewe kutolea tambiko ya kila mwaka. Eli aliwabariki Elkana na mkewe akisema, Mwenyezi Mungu na akupe wewe Elkana watoto wengine kwa mwanamke huyu, ili wachukue mahali pa uliyempa Mwenyezi Mungu. Kisha wao wakarudi nyumbani. Mwenyezi Mungu alimhurumia Hana, naye akajaliwa kupata watoto wa kiume watatu na mabinti wawili. Mtoto Samueli akaendelea kukua mbele ya Mwenyezi Mungu. Mpendwa, sikiliza. Hana alikuwa tasa na Penina alimcheka, lakini siku moja Hana akaenda madhabahuni akasema, Mwenyezi Mungu, mimi ni mjakazi wako, ukinikumbuka mara hii ukanibariki na mtoto kijana, nami nitakurudishia. Mungu akaangalia moyo wa Hana, akampa mtoto mzuri kuliko watoto wa Penina. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, waliokudharau na maisha yako ya wokovu, baada ya wiki hizi mbili Mungu akutendee jambo. Waliokutangulia waone aibu, baada ya hizi wiki mbili Mungu akuinue kibiashara. Wanaoshindana na wewe wakashirike, watafute mganga, na anayekuendea kwa mganga kama ni mwanamke aolewe na huyo mganga, asiwahi rudi. Anayekuendea kwa mchawi wakijigeuza mbwa, wabweke milele. Anayekuendea kwa mganga kama ni mwanaume na mganga ni mwanamke, waoane, wasiwahi rudi. Tingisha mwenzako, mwambie hata kama ni wewe. Tingisha moto, mwambie hata kama ni wewe, hapa kuna huruma. Vigelegele na makofi. Amen. Kuna mtu ako tayari kwa ajili ya kumwimbia Mungu? Kuna mtu ako tayari kumwimbia Mungu? Mikono miwili juu. Solo tende. Hey.
Amen. Mwambie mwenzako hapo, shetani na wachawi na waganga hawawezi pitia. Sema Jesus. Nyosha mikono miwili juu. Kuanzia leo hii, anointing ishuke juu yako. Yeyote yule aliyekuwa mganga nyumbani, mchawi nyumbani, aliyekufanya ukateseka, ninatabiri juu ya maisha yake. Kwenu kuwake moto. Nyumbani kwenu kuwake moto. Atakaye kanyaga ardhi ya kwenu, hata kama hana mavazi, akuhamie hivyo hivyo kwenye uwanja, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kama amekuja na madawa yake, akuhamie hapo hapo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Yeyote aliyeua ndugu zako, apigwe na ugonjwa fulani, aanze kukiri jinsi alivyowaua. Kila mchawi akamatwe na roho ya wazimu fulani, aanze kuwataja, na akimaliza kuwataja, yeye naye aanguke. Sema Jesus. Vigalagala na makofi. Unayemtumikia Mungu katika wokovu si bure. Hakuna siku tuliwaza waganga watano kuokoka kwa siku moja. Ndio nishawahi waombea waganga wawili, lakini waganga watano na watu zaidi ya 200 kuja kuachilia mailizi yao. Ulikuwa mganga? Kwa msichana nilikuwa mganga. Ulikuwa mganga? Mganga. Yosheni mikono yenu juu. Mpe Yesu makofi mazuri. Waganga watano kuokoka in one service. Utukufu na sifa zimrudie Yesu Kristo. Pige Yesu makofi mazuri. Semeni Bwana Yesu. Kwa sauti Bwana Yesu. Naja mbele zako. Naja mbele zako. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Futa jina langu. Futa jina langu. Semeni Bwana Yesu. Bwana Yesu. Utusamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Ya uganga. Ya uganga. Futa majina yetu. Futa majina yetu. Kwa kitabu cha hukumu. Kwa kitabu cha hukumu. Uyaandike. Uyaandike. Kwa kitabu cha uzima. Kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Kuanzia leo. Tumeacha uganga. Tumeacha uganga. Tumeacha uganga. Tumeacha uganga. Na tumeokoka. Na tumeokoka. Yesu Kristo. Yesu Kristo. Ni Bwana. Ni Bwana. Na Mwokozi. Na Mwokozi. Wa maisha yetu. Wa maisha yangu. Nyosheni mikono juu. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya wokovu wa hawa. In the mighty name of Jesus. Anointing here. Iandamane na wewe. Iandamane na wewe. Mafuta haya yaandamane na wewe. Madhibao ya new life yawe madhibao yako. Nguvu zinazofanya kazi hapa zifanye kazi kwako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nilienda Malindi, mwanamke aliyeponya wazimu akaniambia, pastor, kwa nyumba mahali nimeolewa, watu wakiona kipindi chako katika Nuru TV wanakuita Pastor Kanyundo, sijui Pastor Kagoto. Eke ulikuja Malindi ukaua wachawi, nami nimekanyaga mishomoroni na Yesu. Kila mchawi nilikupa siku tatu, hizo siku ziishe. Masaa ya saa sita usiku, malaika wa uharibifu apitie mshomoroni, akamate kila mchawi na kila mrogi, yeyote yule anayeroga watu, malaika wa Bwana apitie kwake. Kile alichopanga kufanya mwezi wa saba kitendeke dhidi yake, katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Makofi mazuri na vigelegele. Makofi mazuri na vigelegele. Makofi mazuri na vigelegele. Hautarogwa kiolela. Hautarogwa kiolela. Ninatabiri juu ya maisha yako. Baada ya mwezi wa 11, mwezi wa Disemba utaenda nyumbani. Wale uliowaogopa ukawa
unawaita mochawi, hautawaogopa tena. Kabla hujafika watakuwa wamekutangaza, watasema mtoto wa fulani ndiye mchawi. Sio uchawi, ni nguvu za Mungu ndani yako. Zitawashinda, zitawashinda, zitawashinda. Wengine utasikia umefika nyumbani lakini wamehama, wameenda safari. Sio safari, watakuwa wameshikia fununu, unarudi nyumbani. Miguu yako na nyayo zako zijae moto. Ukikanyaga nyumbani, wachawi waangamie. Kanyaga, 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 kanyaga. Katika, pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haitazuilika. Hakuna mtu atazuia nyota yako kuanzia leo hii. Hakuna mtu atazuia nyota yako. Hakuna mtu atazuia nyota yako. Yeyote aliyeweka vizuizi eti chochote kisitendeke kwako, kama ni yeye anasimama barabarani akisababisha ajali, eti ukufe na ajali, nami ninatabiri kama mtumishi wa Mungu, hiyo gari ulionayo imalizane na huyo mtu na msonge mbele katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kujiua mlitumiwa nyumbani igeuzwe. Fanya hivi, sema kila roho tuliotumiwa nyumbani igeuzwe. Sema hivi, nyosha kidole kimoja, sema ninageuza kila roho, talaka, utasa, uvimbe, kila roho, ndoto mbaya, zirudi kwa mwenyewe. Roshaya katika, pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Pia tayari kumpokea Yesu Kristo, nyosha mikono yote miwili juu, mikono yote miwili juu. Rudia maneno haya kwa sauti, sema: Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu, uliandika kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo, kuanzia leo, nimeokoka, nimeokoka na nimewekwa huru. Nyosha hiyo mikono yako juu, tuombe. Funga macho, in the mighty name of Jesus. Kila roho iliyowekwa ndani yako, maroho mengine yanakaa kwa tumbo, wengine wanaota ndoto wanaingiwa na nyoka, wengine waliingiwa na ndege, wengine wanaota wakinyongwa, wengine wanaota wanazaa kisha hawana watoto, wanashika mimba zinapotea, ndoa zilienda, kazi hakuna, ndoto za kupelekwa baharini. Roho ya uchawi, roho ya urohi, wanalishwa vyakula vya kimapepo. Wengine walikuwa na vipawa vikapotea, hayo maroho yakamatwe. Ninasema moja, unasema Jesus moja, radi ya nguvu za Mungu zishuke mahali hapa, in the mighty name of Jesus. Kila roho isiyo ya Mungu ikamatwe, ikamatwe, yatana, sita, ya saba, hiyo roho ikamatwe, in the name of Jesus. Come on, in the name of Jesus. Kila roho ya majini ipigwe. Come on, in the name of Jesus. Kila mahali moto wake, in the name of Jesus. Moto wake, majini yakamatwe, uchawi ukamatwe, urogi ukamatwe, laana zikamatwe, jini nyoka ikamatwe, in the name of Jesus. Jini kata, jini wanga, jini subiani, jini paka, kila roho ing'olewe. Roho ya uchawi iachilie familia yenu, iachilie jamii. Uchawi, roho ya kupokonywa ndoa, roho
yanayokaa kwa tumbo yakamatwe. Maroho yanayotembea kama nyoka ndani ya tumbo, maroho yaliyokamata vizazi yakamatwe hadi kule mwisho. Tuma moto, tuma moto kila mahali, moto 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 moto, tuma moto in the mighty name of Jesus. Ayo maroho yakamatwe katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako mahali hapa. Nyosha mikono yako yote mahali hapa. Naita Jesus, unatuma fire. Hawa watu wote wanafunguliwe. Kila madhibao ya giza yanavunjika. Yesu, moto wako wa radi, radi ya damu yako ipige kila roho. Tuma moto moja. Ya pili. Fire. Moto ndio Jesus. Moto ndio radi ya damu za Mungu. Ipige kila roho. Chomeka. Chomeka raga. Chomeka raga. Ipige radi ya damu za Mungu. Ipige hiyo roho. Come out. Come out. Tuma moto. Tuma moto. Moja. Ya pili. Tuma moto. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Katika jina la Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. In the name of Jesus. Ayo maroya kamatwe. Come out. In the mighty name of Jesus. Yes. Ayo maroya kamatwe raka. Katika jina la Yesu Kristo, I set you free, Anka. In Jesus' name. Yeah. Hey. Come out in the mighty name of Jesus. Come out. Ayo maroho ya pigo ya kuachilia na nguvu zilizoko kwa macho zingolewe zikuachilie. Katika jina la Yesu Kristo, yanga la set you free. Body, spirit, soul, mind and blood. In Jesus name. Angalia hapa. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Peace. Prince. Peace. Peace. You have no peace at night. Unasoma? Class ngapi? Form 2. Why don't you have peace? What's happening? Peace. Nini wewe inafanyika? Nafungwa kimasomo. Ha? Nafungwa kimasomo alafu natumika kufungia mabwana zao. Watu. Mabwana zao watu wanafanya nini? Natumika kuwafungia mabibi. Wasipate mabwana kabisa. Unafungia mabibi, mabinti. Wasipate mabwana. Unafanya nini alafu hawaoleki? Kisha zubaha. Kisha? Nikisha zubaha waolewi tena. Ukisha zubaha? Waolewi tena. Ukizubaha hao mabinti waolewi? Unazubaha wapi? Popote. Popote? Popote kuna mabinti. Unaenda unasimama hapo. Wanazubaha. Alafu waolewi? Waolewi tena wanakosana. Wanakosana? Kwa ndoa? Peace. Peace. Asa toka bo. Peace. In the mighty name of Jesus. Maroho ya kuvunja ndoa za watu ikamatwe. Tena macho moja hapa. Tena macho. Ya pili. Maroho ya kuvunja ndoa ya watu. Watu wanakosana. Kwa ndoa. Ipigwe. Moja. Ya pili. Tatu. Fire on you. Nne. Fire on you. Tano. Fire on you. Sita. Saba. Katika jina la Yesu Kristo. Die. I set you free. In Jesus name. Pigi Yesu makofi mazuri. Mishomoroni asifiwe Yesu. Kuna mtu anajifunza hapa kitu. Unaona kitu hapa cha kiungu? Wewe kijana, kuna mtu hajaoa hapa? Hujaoa. Sasa wewe utaki kuinua mkono na hujaoa. Sasa hujaoa. Ukipata msichana niletee nikague. Unaweza ukaoa paka.
Unamleta kwa ushauri hapo hapo kanisani na kwambia huyu ni mwanadamu ama huyu ni paka. Unanielewa? Unanielewa? Mwanangu wa kike ukipata kijana mlete. Mwambie mwenzako hata kama ni kijana mwambie haunioi ovyo ovyo. Mwambie sikujui unaweza kuwa umesimama miguu miwili usiku ni paka. Shetani anaingia ndani ya mabinti zetu. Akishaingia utamuona tu hapo. Halali na mtu lakini anakaa amezuba. Nyote mko hapo mnauza vibanda vyenu, biashara zenu, maduka, ukitoka hapo fujo kwa ndoa. Mume anakufukuza hata ujui vita vimeanzia wapi. Mishomoroni ikombolewe katika jina la Yesu Kristo. Hiyo ndio maana nilikualika kanisani. Jumapili ijayo tunachoma uchawi wote, uchawi wote. Amen. Mwangalie mwenzako mwambie hilo nitafunguliwa Jumapili. Mwambie hilo. Inua huyo. Peace. Umefanya hiyo kazi kwa muda gani? Peace. Amia, mwacheni, mwacheni mkono. Peace. Hii kazi umefanya kwa muda gani? Peace. Mimi hii mikono yangu si mikono. Nikichomoa silaha moja utaumia. Tayari kunisikiza. Silaha zangu hazikosi mahali pa kupiga. In the name of Jesus. Hizo nyayo zichomeke. Moto uwake mahali hapa. Yes, okay, so die. And they set you free. In Jesus' name. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Come here. Peace. Ulianza hiyo kazi muda gani umeifanya? 2015. Yeah. Ndoa kama ngapi ushavunja? Kama 20. Ndoa 20. Hawawezi oleka tena. Hata waende wapi? Wewe uko na boyfriend? Uwezi kuwa nayo. Na pia uwezi oleka, unajua hiyo? Kwa nini? Walikwambia uwezi oleka, unajua hiyo? Peace. You have to make peace with Jesus. Or I will cause havoc. Na mimi naelewa kizungu. You surrender your life to Jesus today. Here, right now. Are you ready? Nyosha mikono miwili juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naja mbele zako. Naja mbele zako. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Na makosa. Futa jina langu. Futa jina langu. Kwa kitabu cha hukumu. Kwa kitabu cha hukumu. Uliandike. Uliandike. Kwa kitabu cha uzima. Kwa kitabu cha uzima. Shetani. Shetani. Toka ndani yangu. Toka ndani. Roho ya kuvunja ndoa za watu. Kuvunja ndoa zao. Toka ndani yangu. Toka ndani. Roho ya kuzubaa. Roho ya kuzubaa. Toka ndani yangu. Toka ndani. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Leo nimeokoka. Leo na nimekombolewa. Na nime I set you free. Receive God's power and God's spirit. Mwache huko. Pigie Yesu makofi mazuri. Mama. Huyo mwingine hajaonekana. Nani ako na mtoto wa huyu? Jameni msiende naye. Huyu ndiye aongei. Huyu pia aongei Kiswahili. Aongee Kiswahili. Anaongea lugha gani? Kikamba. Hata mimi sielewi kama anaongea lugha. Na huyu? Na huyu pia anafuatiliza hivyo, lakini huyu ambaye yuko huko chini ni mkubwa. Hani wadogo. Hey, mtoto wa huyu njoo. Mtoto huyu pia aongee. Mtoto? Unaitwa nani? Idi. Unaitwa nani? Kahindi. Unaitwa nani? Idi. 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 Na huyo ni nani? Ibi. Huyo ni nani? Jana. Hivyo ndivyo wanaongea? Aya. Si tumfundishe moja mbili tatu. Kaindi.
Kaindi. Se mama. Mama. Aya. Hata ameenda mbio kabla ya mimi. Pigie Yesu makofi mazuri. Tuendelee ama tuachie hapo? Mama. Haya ni maajabu. Huwa naita mama. Mama. Ama. Ama. Huyu ameongea mama. Kaindi. Sema mama. Mama. Baba. Baba. Njoo. Njoo. Hapa. Hapa. Nakuita. Ita. Amen. Nyumba yako bila Yesu naona ni bure. Nyumba yako bila Yesu naona ni bure. Mishamaro nimekanajo. Lete watoto wako ni waombe urudi na nyumbani. Wewe wanaongea kikamba. Na wewe ni mgiria mawapi? Wabamba. Bamba. Hey. Teremusha huyo pia waombe. Huyo pia ameanza hiyo lugha. Salianza huyu sasa anafuatiliza. Wote vile Kaindi ameongea wote waende waongee Kiswahili ya chonyi hata sio Zimbabwe. Bwana Yesu nafungua watoto hao. Fungueni mdomo fanya hivi. Kaindi fanya hila. Ha. Ha. Lete huyo mama. In the name of Jesus. Pokea ukombozi kinywa chako kinene. Pokea ukombozi. Katika jina la Yesu Kristo. Mami weka mkono kwa tumbo. Watoto wote ambao utawazaa hawatakuwa na kasoro ya lugha. Nimebariki uzao wako na nimebariki tumbo lako na nimebariki kizazi chako. Katika jina la Yesu Kristo. I bless you in Jesus name. Amen. Achana huyu mtoto mdogo in the name of Jesus. Come out. Achana huyu binti. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Eyo ikamate. Chana mato bali hapa. Chana mato. Radio kwa Mungu. Ndio hiyo. Chamekaraka. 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 Ndio hiyo. Macho. Kila mahali kwa mwili. Kila mahali kwa mwili. Fire on you. Fire on you. Toa kwa vyombo. Nilikwambia nitakupiga. Chana mato. Chana mato. Chana mato. Chana mato. Katika jina la Yesu Kristo. Mwamshe. Riziki. Nini wa inafanyika? Tumbo. Alafu usiku. Barini. Mnafanya nini? Huko barini huwa mnapewa nini? Nyama za watu. Mnakula. Mnawatoa wapi? Kaburini. Nimepiga marufuku hakuna devil worshiping. Umesikia? Hakuna. Sema hakuna. Staki. Sema hakuna. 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 Mwache riziki. Chini. Na kamata hiyo roho ninang'oa uhai wake. Katika jina
jina la Yesu Kristo, kwisha. In Jesus name. Mwache riziki. Amuka. Amuka. Pigie Yesu makofi mazuri. Riziki, yosha mikono miwili juu. Pokea Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naja mbele zako. Nisamehe dhambi. Nisamehe dhambi. Na makosa. Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu. Kwa kitabu cha hukumu. Uliandike. Kwa kitabu cha uzima. Toa sauti kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo. Nimeokoka. Nimeokoka. Na nimefunguliwa. Lala. Chini. Yesu ni wa ajabu. Amen. Bwana ni wa milele. Amen. Yesu ni wa ajabu. Amen. Baba ni wa milele. Amen. Milele.